Wapiganaji wa Kihouthi ama unaweza ukawaita Ansarullah kutoka nchini Yemen wanazidi kuitikisa Marekani pamoja na Israel. Hii ni baada ya wapiganaji hao wa Kihouthi kushambulia meli za kivita za Marekani, lakini pia kufanya shambulizi zito huko katika Tel Aviv katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Wapiganaji hao wa Kihouthi siku ya Jumanne wamedai wamefanya shambulio lao la tatu dhidi ya meli za kivita za Marekani katika muda wa saa 48 licha mashambulizi ya Marekani dhidi ya wapiganaji hao ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Iran, ambayo imesababisha maandamano makubwa. Wapiganaji wa Kihouthi walisema kwenye Telegram walilenga kundi la meli ya USS Harry S. Truman ambalo limebeba ndege zenye makombora na ndege zisizokuwa na rubani na kufanya shambulio hilo kuwa la tatu katika saa 48 zilizopita kaskazini mwa Bahari Nyekundu. Afisa wa ulinzi wa Marekani alisema wapiganaji hao wa Kihouthi wanaendelea na mashambulizi katika meli za Marekani ambalo kwa namna moja ama nyingine wanazidi kuisababishia Marekani hasira za mashambulizi zaidi dhidi yao. Hata hivyo, baadhi ya makamanda wa Marekani wanasema kwamba Wahouthi wanaendeleza kusambaza uongo na upotoshaji na kuongeza kuwa kundi hilo linaungwa mkono na Iran linajulikana sana kwa madai ya uongo ya kupunguza matokeo ya mashambulizi yao, huku wakitia chumvi mafanikio yao. Vyombo vya habari vya Kihouthi vilisema mashambulizi mapya ya Marekani yalikumba Yemen siku ya Jumatatu baada ya makumi ya maelfu kuandamana, wengi wao wakipunga bunduki, majambia au Koran, wakiimba kifo kwa Amerika, kifo kwa Israel katika mji mkuu wa Sanaa. Hii imeifanya wapiganaji hao wa Kihouthi kuanzisha mashambulizi mapya na kushambulia katika maeneo ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv nchini Israel, pamoja na kuzishambulia meli za Wamarekani. Wahouthi kwa mara nyingine tena wametumia kombora la ballistic la Palestine 2 ambalo limerushwa kuelekea katika uwanja huo wa ndege wa Ben Gurion karibu na Tel Aviv, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo la kijeshi ambaye amesema katika taarifa yake kwenye televisheni. Ving'ora vilisikika katika maeneo kadhaa ya Israel, huko vikosi vya ulinzi vya Israel vikisema hakuna majeraha ambayo yameripotiwa, na IDF inasema kombora hilo lilisimamishwa kabla ya kuingia Israel. Wakati huo huo, wakala wa ulinzi wa raia wa Gaza unaoendeshwa na Hamas umesema mashambulizi ya Israel mapema siku ya Alhamisi yamesababisha vifo vya takribani watu 10. Israel imepanua operesheni zake za ardhini huko Gaza baada ya kuzindua mashambulizi ya anga ambayo Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imesema zaidi ya watu 430 ndani ya siku mbili wameuawa. Mashambulizi ya anga siku ya Alhamisi yameripotiwa kulenga nyumba 6 mashariki mwa Khan Yunis. Msemaji wa shirika la ulinzi la raia linaloendeshwa na Hamas alisema, lakini pia majeruhi ya watu walikuwepo pia. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi hayo yamewavuta wapiganaji wa Kihouthi ambao daima wamedai wanawatetea wa Palestina katika ukanda wa Gaza wanaoshambuliwa na Israel. Taarifa zinadai kwamba kombora la Palestine 2 limerushwa kutoka Yemen lilinaswa na mfumo wa ulinzi wa Israel kabla ya kuvuka katika ardhi ya Israel, huku ving'ora vikipiga, na kwa mujibu wa itifaki jeshi la Israel limesema katika taarifa likirejelea jeshi la anga. Kundi la Kihouthi limeapa kulipiza kisasi ikiwemo dhidi ya Israel baada ya Marekani kufanya mashambulizi mabaya dhidi yao katika siku za hivi karibuni, lakini pia ni juu ya mashambulizi yanayoendelea huko katika ukanda wa Gaza. Israel ilijibu kuwa mashambulizi makubwa ya kijeshi ambayo yameua zaidi ya Wapalestina 48,500. Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas inasema pamoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyumba na miundombinu, wao Wahouthi wa Yemen watapambana kuhakikisha wanalipa kisasi. Wahouthi pia walisema wanaunga mkono wa Palestina katika vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Rais wa Marekani Trump amewaonya Iran kwamba watakabiliwa na madhara mabaya iwapo Wahouthi wa Yemen wataendeleza mashambulizi katika njia za meli za kimataifa. Wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, imesema imefikia malengo 30 nchini Yemen tangu Jumamosi katika operesheni kubwa zaidi za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati tangu Trump arejee ikulu ya White House. Kundi la Wahouthi limejaribu kwa mara ya kwanza kushambulia meli ya USS Harry S. Truman katika Bahari Nyekundu siku ya Jumapili, na hadi wakati huu imefanya mashambulizi karibia matatu.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.